Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Aprili 23 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, linaanza na habari kubwa inayosema mageuzi ya nishati trilioni 2.4 zikielekezwa kwenye miradi. Mageuzi ya nishati trilioni 2.4 zikielekezwa kwenye miradi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, lakini kuna habari inayosema Veronica Mafuru anavyoonyesha njia kwa wasichana kwenye tasnia ya IT. Na habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe ni tume ya Jaji Chande mambo hadharani. Tume ya Jaji Chande mambo hadharani. Na Chacha Heche kila ofisi itapeperusha bendera. Ni Chacha na Heche kila ofisi itapeperusha bendera. Lakini wataalamu, imani potofu bado shida kwa tiba afya ya akili. Na kujifungua kwa upasuaji kunavyoweka rehani taaluma ya udaktari nchini. Lakini kilo 781 za dawa za kulevya zateketezwa Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele yenye inaandika habari inayosema kwa nini TTCL haiachi biashara ya simu licha ya nguvu ndogo. Lakini kupaa kwa bei za mafuta, serikali yaweka jicho, kamati yataka ruzuku. Kupaa kwa bei za mafuta, serikali yaweka nguvu, yaweka jicho, kamati yataka ruzuku. Na madai njama za kumuua Lissu, polisi ya mwita Hilda. Madai kumuua Lissu, polisi ya mwita Hilda. Lakini kuna habari inasema mama asimulia binti yake alivyoishi kauli ya mwisho. Muuguzi aliyeua na mpenzi wake. Mama asimulia binti yake alivyoishi kwenye kauli ya mwisho. Lakini ni siku ya hukumu. Hiyo ni tume ya Jaji Chande. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Lakini tukichana gazeti lako la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa wa mbele. Linaanza na habari inayosema polisi ya muita Hilda Newton apeleke ushahidi taarifa za mitandaoni. Lakini kuna habari inayosema watatu wafariki dunia, kadhaa wajeruhiwa ajali ya lori na basi Morogoro. Watatu wafariki dunia, wengine kadhaa wajeruhiwa ajali ya basi na lori Morogoro. Lakini kuna habari inayosema mfumo mpya kodi kuleta mapinduzi. Mfumo mpya wa kodi kuleta mapinduzi. Bajeti ya nishati 2026 2027. Ushiriki wa wazawa ni moja ya vipaumbele vya wizara. Huyo ni Ndejembi asema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa wa mbele. Gazeti lako la Taifa Tanzania lenye linaandika UDSM yaendelea na mageuzi ya kidigitali kuimarisha utendaji. Lakini 97.5% bajeti ya wizara ya nishati ni maendeleo. 97.5% bajeti ya wizara ya nishati ni maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana na kurasa za gazeti lako la Taifa Tanzania, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, lenye linaandika bajeti ya nishati 2026-2027 yagusa maendeleo kwa 97.5%. Waziri mkuu, tuepuke migogoro na mizozo. Huyu ni waziri mkuu wasema tuepuke migogoro na mizozo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Uhuru lenye asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema ujio wa benki ya vijana wa bamba kila kona. Ujio wa benki ya vijana wa bamba kila kona. Lakini mauaji ya muuguzi afya ya muibua DC Kasilda. Mauaji ya muuguzi afya ya muibua DC Kasilda na ripoti ya kuponya. Hiyo ni ripoti ya Jaji Chande yasema ni ripoti ya kuponya. Na upotoshaji mitandaoni wa mtokea Pwani Hilda Newton. Lakini waziri Ndejembi ataja vipaumbele 10 nishati, huku Dr. Mwigulu atoa maagizo LAT. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele.
Lakini gazeti lako la Mtanzania leo asubuhi ya leo linaandika mguguzi auawa na mpenzi wake Same kisa wivu wa mapenzi. Lakini wabunge wa charuka Nemki ipewe meno, wabunge wa charuka Nemki ipewe meno, huku Profesa Ruben Mutaganywa wa Moi aweka rekodi. Ni rekodi ipi hiyo? Basi pata gazeti lako la Mtanzania leo kwenye kurasa za ndani. Lakini kuna habari kwenye gazeti lako la Mtanzania leo inasema serikali za mitaa waomba kushirikiana na TEA kuanzisha mifuko ya halmashauri. Na gazeti lako la Uhuru lenye asubuhi ya leo linaandika tume ya matukio ya Oktoba 29 kukabidhi ripoti leo. Ajali ya lori na basi la abiria yaua watu watatu Morogoro. Nemki ipewe meno. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wakidaka Nemki ipewe meno. Lakini vitongoji 64,359 kufikishiwa umeme kufikia mwaka 2030. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Huku gazeti lako la Dira ya Mtanzania ukurasa wa mbele unaandika Waziri Mavunde aelekeza leseni za madini zilizofutwa kugawiwa wanawake. Lakini bajeti nishati ya jana vipaumbele vitano, asilimia 97.5 yaelekezwa kwenye maendeleo. Waziri Ndejembi aomba kuidhinishwa shilingi trilioni 2.52, asema serikali itaendelea kuhakikisha upatikanaji wa mafuta. Lakini Profesa Mkenda cheti cha VETA kinampa kijana kushindana soko la ajira. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania kwenye kurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti lako tuangazie sasa kwenye gazeti lako za la Taifa Tanzania kwenye upande wa michezo na burudani asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Ibenge akiri presha Simba Yanga ahidi mapinduzi. Huyo ni kocha Ibenge akiri presha Simba na Yanga. Lakini bado tano vita ya kushuka EPL ilivyoanza kukolea. Lakini tukiachana gazeti lako la Taifa Tanzania tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye michezo linaandika mabeki Yanga Azam kiboko, nokauti ya mama kuwavuta mabondia kimataifa, Simba mafunzo hapatoshi, Shilole amshukuru Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo linaandika Yanga moto ni ule ule, zamu ya Simba muungano leo. Lakini Simbu afurahia rekodi Boston. Huyu ni mwanariadha Simbu afurahia rekodi huko Boston. Lakini kuna habari inayosema RC Makala amtunza Chobwedo. RC Makala amtunza Chobwedo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Mwanahabari inaandika Simba tumekuja kubeba kombe la muungano. Waziri Makonda mpongeza Simbu. Serengeti Girls mwendo mdundo. Lakini Mayanga Mbeya City kimeeleweka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Huko gazeti lako la Habari Leo linaandika ngumi Tanzania tikiswa kifo cha Abel. Lakini Yanga moto ni ule ule, zamu ya Simba muungano leo. Lakini Simba afurahia rekodi Boston. Hiyo ni habari pia kwenye magazeti ukurasa wa michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti lenye kurasa za michezo kwa asubuhi ya leo linaandika 38. Huyu ni Pedro Goncalves, lakini habari imeandikwa 38 alama mshangao. Lakini makocha wafichua ishu ya dabi kuzungumkuti Mei 3. Lakini kuna habari inasema miaka 10 baada ya EPL Leicester City kucheza la 3. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga Jamii kwenye michezo inaandika Simba Yanga vita ya kolea muungano. Simba Yanga vita ya kolea muungano, kila upande unatamba kubeba ubingwa ni kurejea ligi kuu kibabe. Lakini kimataifa Abelo Vinisha Jayara aonesha ukomavu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.